Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya Matawi katika mateso ya Bwana. Injili inayotusaidia kukumbuka kuingia kwa Bwana huko Yerusalemu ni Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya kwanza hadi 11. Masomo katika misa takatifu au ibada nyingine, somo la kwanza ni kutoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 50 aya 4 hadi 7. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi 11. Injili inayotusimulia mateso ya Bwana ni Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi sura ya 27 aya ya 66. Ndugu zangu, Dominika ya 6 ya Kwaresma inaweza ikapewa majina mawili. Kwanza tukaiita Dominika ya Matawi, pili tukaiita Dominika ya kukumbuka mateso ya Bwana. Au bora zaidi tuseme kwamba Dominika ya 6 ya Kwaresma huitwa Dominika ya Matawi katika mateso ya Bwana. Ukweli ni kwamba Yesu alipokuwa anamalizia utume uliomleta hapa duniani, aliamua kuingia rasmi Yerusalemu. Unyenyekevu wake unaosimuliwa katika somo la pili la maana yake waraka kwa Wafilipi sura ya pili unajidhihirisha Yesu anapoamua kupanda punda badala ya farasi wa kifahari anayetumiwa na wafalme wa dunia hii. Hata hivyo, alipokelewa Yerusalemu kwa shangwe. Watu wengi katika mkutano uliomlaki wakitandaza nguo zao na matawi ya miti njiani alipopita Yesu kuingia Yerusalemu kama mfalme wa ukoo wa Daudi. Watu wengi walitegemea kumuona kama mfalme anayetumia nguvu, ubabe, uwezo wa kimungu wakati mwingine ili aweze kuikomboa taifa la Israeli. Alipoonyesha kwamba ufalme wake si wa hapa duniani, alipoonyesha kwamba ufalme wake ni wa kweli na uzima, wa haki, upendo na amani, sehemu kubwa ya makutano hawakumuelewa, wakaamua kumtoa kwa liwali Pilato ili asulubishwe. Kumbe Yesu, ingawa aliingia Yerusalemu akishangiliwa kama mfalme, kilichofuata ni mateso, kusalitiwa na Yuda mwanafunzi wake kwa vipande 30 vya fedha, kukanwa na Petro mwanafunzi wake, kutelekezwa na wanafunzi wake wote isipokuwa Yohane. Kilichofuata baada ya kupokelewa kwa shangwe ni makutano kumugeuka na kumsulubisha. Kinyume na ukombozi uliotarajiwa na umati, Yesu alilenga ukombozi wa ulimwengu mzima, kutoka katika utawala wa Shetani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, rangi ya kiliturujia inayotumika katika maadhimisho ya mateso ya Bwana au msalaba ni rangi nyekundu. Rangi hii nyekundu humaanisha upendo. Kumbe Mungu aliupenda upeo ulimwengu hata kumtoa mwanawe pekee kwa ajili ya wokovu wetu. Maana yake na pia Yesu alitupenda upeo hata kukubali kufa kwa ajili yetu tungali wakosefu. Kumbe mateso ya Bwana, kumbe msalaba, wewe Mkristo ukiuona
au ukihudhuria njia ya msalaba, ukumbuke kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote, kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Rejea Injili ya Marko sura ya 12 aya 30 hadi 31. Wewe Mkristo, jitahidi ujiepushe kuwa adui wa msalaba kadiri anavyokemea kwa machozi Mtume Paulo. Rejea waraka wake kwa Wafilipi sura ya 3 aya 18 hadi 16. Kwa mujibu wa maneno ya Paulo, kuwa adui wa msalaba sio kuona msalaba na kuanza kukanyaga au kudharau tu. Kuwa adui wa msalaba ni zaidi ya hayo. Ni kukataa majitoleo ya upendo, wakati msalaba unatuonyesha majitoleo makubwa. Ni kupenda mambo ya tumbo, mambo ya kidunia, kuliko kupenda mambo ya kiroho, mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa Mkristo anayekataa majitoleo ndani ya kanisa, anayekataa majukumu eti kwamba yanasumbua, anayekataa kufanya utume, akakataa kumshuhudia Kristo na kushuhudia imani yake eti kwamba hataki kujisumbua au kubeba msalaba wake. Sasa anayekataa kujali na kuwajibika, mwisho wake kama anavyosema Paulo, mwisho wake ni uharibifu au kuangamia. Maana yake mwisho wake ni laana ya milele. Kumbe tusiwe adui wa msalaba. Na bahati mbaya kuna wachungaji, hasa kwenye makanisa mapya yanayoibuka, kuna wachungaji wanaochochea imani potofu za mafanikio ya haraka bila uchovu, bila jasho na damu, bila msalaba. Sasa inabidi na wewe Mkristo, uwe Mkristo wa kanisa gani, uwe hata Mkatoliki, kama hutaki kujisumbua kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzako, ujue kwamba unaelekea pabaya. Mbona Yesu yeye alikubali kujisumbua mno kwa ajili ya sisi wakosefu? Wewe ni Mkristo gani unayekimbia matoleo na majitoleo ndani ya kanisa la Mungu? Wewe ni Mkristo wa namna gani anayekimbia msalaba? Na hivyo kama umeanza kulegea katika imani yako, katika Ukristo wako, ujue kwamba unaelekea kuwa kama Yuda ambaye amemsaliti Yesu, na Yuda akiwa ni mwanafunzi wake. Kama unajiachilia katika ulegevu, basi unaelekea pia kuwa kama Petro ambaye alimkana Yesu, huku Petro akiwa ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo nakuuliza, wewe ni nani unayetafuta malimwengu na anasa za dunia bila kujali wokovu wako na wokovu wa wengine? Wewe ni nani usiyetafuta kwa bidii uzima wa milele? Kwa hiyo tunasema asante kwa Mungu Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu, unavyojali wokovu wa sisi wanadamu wote. Kumbe na wewe jitahidi ujali wokovu wako na ujali na wokovu wa wengine. Ukubali kujisumbua, ukubali kuhangaika, ukubali msalaba, imani katika msalaba, Kristo katika upendo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.